Hii mtu kwanza ya kwanza ya jeni. Epa na mamre, ya mamre ya engele tu mtu. Mamre ya jena? Kwa ni mkule. Epa mwa nyonyoro kwa mwa. CDF nana njata CDF teso hii. Sio ya jamo? Asa ukitoa CDF kwa hii mtu. Hakuna kitu tabaki nani. Kana sema, the next government, the next MP, that's my advocate for some. Why should the phonography of a head of me? Wow. Nataka nieleze kwamba naona ndugu yangu Jamonga ameanza kubabaika. Amesema mimi sio mtu wa Teso South, mimi ni mtu wa Teso North. Amesema ataniajiri kama watchman kwake. Amesema dada yangu Mary atakuwa mpishi na vitu kama hivyo. Ile kuchafuana njia ya kisiasa. Lakini sina shida. Mimi ni mzaliwa wa hapa. Nitazikwa hapa. Hiyo yake yote ni ile kubabaika ya siasa. Nienda hata katika katiba. Kazi ya mbunge ni representation, oversight na kutengeneza sheria. Hakuna mali kweli ni usaya na pesa. CDF iko tu kwa kamati na kuna komiti ya NGCDF. Sasa ni vile yeye aelewe sheria. Hakuna mahali CDF inakuwa kwa mbunge. Kazi yangu ni representation, unasikia bunge ilifunguliwa, itakuwa nakaa pale nikirepresent Teso South. Kazi yangu ni oversight, na ndio hiyo unasikia nawauliza. Pesa inakuja kwa county mgao ya treasury, ni sisi tunapitisha kama budget wa bunge. Kazi yangu ndio hiyo oversight. Na kupitisha sheria, everything ambayo inapita kwa bunge, sisi ndio tunapitisha kama bunge. So ni vile tu aelewi sheria ni nini, na anasema ati ni CDF. CDF iko na kamati ambayo inasimamia. Basari saizi kuna uwazi. Kuna mtu ameleta uwazi kama mimi vile nimeleta. Ukue mtu mrengo ya Jamaa, watoto wako watapata basari. Ukue mtu mrengo wa Mary, watoto wako watapata basari. Ukue mtu wa Muse, watoto wako. Unajaribu kutoa siasa kwa hivi tu. Huyu mtu anaitwa Jamaa, mimi sina shida na yeye, si ati nimekosana na yeye, lakini shida yangu na yeye, maendeleo hawezi. Huyo mtu ameshindwa kutekeleza miradi za maendeleo. Wale wamemzingira ndio wanapora pesa na yeye mwenyewe amezubaa.